Hadithi yangu ya Kelvin Yondan inaanzia jioni ya Desemba 2010 kwenye ukuta na jezi ya timu ya taifa yeye na Juma Said Nyoso. Ilikuwa jioni bora sana kumuona Kelvin uwanjani. Siku ile Tanzania inatoa sekafa kwa mara ya mwisho. Jioni ile mbele ya watoto wa Ivory Coast, mbele ya Kipre Cheche na mdogo wake Kipre Balu. Kelvin alizima sana taa, alizima generator na kuondoka nalo. Basi huyu ndiye Kelvin aliyesimama kwenye ukuta wa taifa na jezi namba 5 mgongoni kwa miaka mingi. Kwa muda alicheza Simba, kisha baadaye alienda Yanga Afrika, lakini kamwe hakuwahi kuchuja. Kwa miaka yote Kelvin ni yule yule, mgumu, mkatili, mbishi, mtemi na mkorofi. Kuna muda Young Africans walimuita cotton. Ndani yake unatengeneza nguo, ndani yake unachuja mafuta na ndani yake unachoma nishati. Kuna kipindi walimfananisha na Vidic wa Yugoslavia, lakini kweli Vidic anasema haogopi kuweka kichwa kwenye mguu kwa sababu anajua jeraha likiingia mwilini linafutika, lakini goli likishaingia halifutiki. Kazi ya Beki ni kulihami lango lake. Ndio maana leo nimeamua kumkumbuka Kelvin. Huko nyuma niliwahi kuambiwa mitaa inayotokea kanda ya ziwa ina sifa ya kuzalisha wachezaji wagumu. Nilibisha sana kwa sababu sikuwahi kuwaona kina Kitwana Suleiman na George Masatu Magere, lakini sasa nakubaliana nao kwa sababu nimemuona Kelvin. Bas Kelvin amecheza na Erasto Nyoni wa Simba, amecheza na Kanavaro wa Pemba na baadaye alimwachia Usinga pale Jangwani. Kelvin amecheza na Agrey Morris wa Azam, lakini pia amecheza na Mohamed Kasim wa Polisi. Bado Kelvin ni yule yule, yule atakayeokoa kwa mguu na kichwa, yule atakayekinga tumbo lake kwenye shuti ili mpira usingie kwenye wavu wake, yule atakayemtukana beki mwenzake na kumkoromea golikipa wake ili wajipange vema. Bado Cotton ni yule yule. Sasa anahesabu miaka 30 na kuendelea, lakini bado kama yule wa miaka 21 pale Yaounde Cameroon. Unakumbuka chuma mbili za Samuel Eto'o wa Barcelona zinatuondoa kufuzu World Cup? Basi Kelvin siku ile alikuwa bench. Watu wagumu siku zote wanadumu.